学妹的啊，别学妹，别公公了，我没学妹的公公了，后面我公公大概你根本来你把你妈手机了Michezo yangu hii bwana. Nimesha kupata mke kwa sababu ya michezo hiyo. Mke? Alafu nimepata bila tamali ninapokuambia hata mia sijatoa ni mimi. Ilikuwa tumemfanyia massage ya kutosha mpaka nimezawadiwa mke. Michezo tena kitambo tangu miaka ya 80 huko michezo naifanya. Professional. Massage. Stars wewe? Kama kuna kingine niambie mimi shemeji yako tu bwana. Sina tatizo.